Na watu wameshaiona, shauku ni kubwa. Watu waliofika hapa wote macho yao yamegeukia angani, wanatazama anga. Mgeni anakaribishwa, mgeni naye anashuka kwa mada yote taratibu kabisa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, uwanja huu wa kimataifa. Mgeni huyo anaingia na wenyeji wake wako tayari, mikono miwili kumlaki kwa shangwe na ndelemo katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Watu wanaanza kulipuka, naona huwezi kujizuia. Mafuru, kwa kweli siwezi kujizuia. Hiyo inaenda kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania. Tayari imekanyaga. Naam, ndege yetu bila shaka Kilimanjaro wanaiona, kule Songea wanaiona, Kigoma wanaiona, mahali wanaiona, Dodoma, Ngorongoro ndio imeingia. Hapa mgeni wetu tuliyemsubiri kwa muda mrefu ameshaingia katika ardhi ya Tanzania na tayari katika njia ile ya ndege kwa utaratibu kabisa inaingia pale. Watu wako na shauku, watoto nao naona leo wameletwa na wazazi wao. Na Mafuru, tumpelekee Haonga. Haonga yuko katika eneo ambapo ndege hii anaiona. Haonga, kama unatusikia, endelea huko uliko. Na mtazamaji wa TBC1, mnavyoona hii ndiyo Ngorongoro, na hii ni moja ya matokeo makubwa ya kazi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa hili katika uzalishaji lakini ulipa kodi ambao umesimamiwa vizuri. Haya ndiyo matunda yake. Hii ni Airbus A220-300 kwa mara ya kwanza ikitua nyumbani na imewadia hapa, hii ikiwa ni majira ya saa 10:30 ndio inaingia. Kwa Afrika hii ni ndege ya kwanza, na kumbuka katika chumi zinazokuwa kwa kasi ni nchi 5, Tanzania ikiwemo, lakini maono ya muasisi ya kiongozi wa taifa hili, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ni kuona kuwa tunakuwa wa kwanza. Tunapita uchumi wa Ghana, tunapita uchumi wa Ethiopia, tunapita uchumi wa Ivory Coast, tunapita uchumi wa Senegal. Na hii tumeanza katika kipindi cha miaka mitatu, tumeweza kushuhudia Air Tanzania ikirejea anga, twiga wetu akiwa anakimbia. Huyu twiga wetu akiwa anakimbia kutoka abiria 3,000 kwa mwezi hadi 36,000 hivi sasa. Tutazungumzia idadi ya abiria kufikia milioni 4 katika kipindi kifupi kijacho. Hii ni Dodoma. Hii ni Dodoma, hapa kazi tu. Kama unavyoona ni Dodoma, hapa kazi tu. Kazi ya kodi zilizosimamiwa vizuri, lakini uzalishaji wa wakulima na wafanyakazi wa taifa hili. Shindwe nini? Tunaye kiongozi shupavu, kiongozi anayesimamia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya watu wote. Tunaona kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ni wasaa wako wewe Mtanzania popote pale ulipo. Tafadhali ana kwambaza, kama unanisikia unaweza kuendelea na matangazo haya. Naam, hilo ndio tukio ambalo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana hivi sasa hivi. Ndio ile heshima ambapo ndege inamwagiwa maji, inapita katikati huko inamwagiwa maji kana kwamba mtoto anaoga. Karibu ndege yetu, karibu kwenye ardhi ya Tanzania na nyumbani. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hii ndege ndio ile iliyopewa jina la Dodoma. Dodoma, hapa kazi tu, ambayo ni
ambalo ni moja ya mikazo ambayo rais amekuwa akiatilia. Na Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa hiyo imepewa jina hili kutangaza jina la Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo popote itakapokuwa ikipita ndege hii itakuwa ikionekana hilo jina. Kwa hiyo kila mtu atajiuliza ni nini, kwa nini Dodoma? Basi ndio makao makuu ya nchi. Basi hata mtoto mdogo ataweza kukumbuka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ndio mwali ashafika Mafuru. Mwali yuko ndani tayari, mwali yuko ndani, watu wanafuraha. Naona jukwaa kuu pale, tabasamu limesheheni. Rais Magufuli, makamu wa rais, lakini pia spika wa bunge. Dodoma hapa kazi tu. Airbus A220-300 tayari imeshatua. Furaha ya Watanzania waliojihudhurisha pahala hapa ni ya kipimo kikubwa sana, watu wakifurahi, wakishangilia, ukiona watoto nao wakibebwa na wazazi wao katika mabega ili waandikishe historia ya kwamba nasi siku ile tulikuwepo, hata wajapokuwa watu wakubwa ama watu wazima waseme nasi tulishuhudia kwa macho yetu kwenye mabega ya wazazi. Dogo mdogo wanasema wenyewe inaingia. Mtazamaji, ikiwa inapeperushwa vema kabisa. Tukumbuke wenzetu wa Tanzania walioko kule Ghana, ANGA, walifika pale. Naona pia Rais Magufuli pale anaoneshwa, anapongezwa kwa kazi ambayo amefanikisha mpaka kufikia siku hii ya leo, mgeni akiwa ameshaingia katika malango, geti ameshafunguliwa na tayari yuko katika korido zetu za hapa nyumbani Tanzania. Inaoneshwa vema kabisa. Dodoma hapa kazi tu. Hapo awali bainika kwamba ni Ngorongoro, kumbe alitua hapa ni Dodoma. Ngorongoro tutamkaribisha panapo siku nyingine, panapo wai na majali. The wings of Kilimanjaro. Haya ni mabawa ya Kilimanjaro yakiendelea kupepea katika anga mbalimbali la dunia hii. Na Mafuru, umetamka neno hilo the wings of Kilimanjaro, ikanikumbuka ujumbe ambao kampuni ya Airbus iliuandika wakati ule ambao ndege hii ikifanya mazoezi juma lililopita kule kwao. Wakaandika kwamba ni baridi sana pale Montreal, lakini twiga wa Tanzania hahisi baridi. Akafika kwamba hana wasiwasi yote. Kwa hiyo akawa anapiga safari zake kama kawaida. Amefika pia hapa kwenye jua, hana wasiwasi. Twiga ameshafika, mambo yako vizuri kabisa, na naona taratibu za kwa ajili ya crew iliyoko kwenye ndege